Asante sana, mimi ni Kredi Songa Songa. Mimi natoka Migori County, Urikon Constituency North Kanyamkago Ward ya Mungulu Kiso. Point number 1. Leo hii nataka kuongea na Moses Kuria. Moses Kuria juicy alienda kwa Raila Mulinga na Kalonzo Musyoka. Alafu wakasema walikuwa nataka Raila Mulinga na Kalonzo Musyoka waongee na maseneta wa Azimio wa support huyu mama Kawira Mwangaza. Na miki nataka kusema time ni watu wa Meru peke yake. Kama wanaona watu huyo mama, mimi siwezi ingia, mimi mtu wa Migori. Kama wanaona huyo mama afanye kazi, wafanye vile wanataka. Wakiona mama alikula pesa yao, mimi hakukunya akikula pesa yangu. Alikula pesa wa Meru. Na wa Meru wako na right ya kuweka mtu wanataka. Mimi siwezi kuchaguliwa. Hata huyo Moses Kuria anatoka tu hapa Kiambu. Achana watu wa Meru. Watu wa Meru wapige deal vile wanataka. Lakini sometime kama tunaongea wa mama, huyu mama pia alifanya kazi. Hata wengine wanasemanga sababu gani na support mama. Najua Western Bantus wapendangi wa mama, wapendangi leadership ya wa mama. Kusema tu kweli, sana sana wa Kisii na wa Meru wapendangi leadership ya wa mama. Lakini kile nataka kusema, huyu mama ukiangalia, mama alikuwa kwa top 4 kwa wale ambao wamefanya kazi vizuri sana hapa Kenya. Lakini leo hii wanataka kumngoa. Alishinda hata governor wa Kiambu. Alishinda hata governor yangu chila yako. Alishinda hata James Orengo. Alishinda hata Professor Nyang Nyong. Alishinda hata ule wa Coast. Alishinda hata wa Turkana. Alishinda hata wa Vinya Ndeti. Alishinda hata ule wa Nakuru. Mama aling'ang'ana. Na hata ukiangalia tofo. Tofo karibu na wamama kama waine. Wamama kama namba moja ni ule mama wa Umabi. Gladys Wanga. Kama unataka kujua wamama wako sawa. Na kasi ya wa mama iko sawa kuliko kasi ya wa baba. Baba ni mtu hata uwezi weka kwa jikoni. Uwezi jaribu kuweka. Mtu kama mimi uwezi kuniweka. For example, hata mtu amekufa, baba yako amekufa na mama yako amekufa. Better baba akufe na ubaki na mama. At least hautajifeel mbaya sana. Baba ni mtu ataweza kusahau, mimi hata naweza kusahau. Nipate mwingine nitembee naye nje. Na mama hawezi sahau watu wake. Huyo ni kwa sababu hata Kawira kama anakula, anakula kidogo lakini zingine anapea wengine. Kawira anakula kidogo. Zingine anapea. Saka, for example, kama huu mtu wa Nairobi anafanya nini? Hakuna. Sakaja hakuna kitu anatufanyia. Kazi ni kuweka dai na kucheka na watu nukununua sutu. Tujakataa anunue tu, time yake itafika. Na dawa yake tunajua. 2027 si mbali. Wengine wanasemanga hadi umeanza siasa mapema. Hii ndio siasa unakula na tunalala naye na tunaoa. Hii ndio chakula yetu. Bila siasa Kenya si Kenya. Na Kenya ni tamu kama siasa iko. Na tukisahi tukinyamaza, kama sahi baba amenyamaza, wengine wanamuambia baba ongea. It means wa Kenya wanataka mkutano. Kenya hata kusema mkutano ya mkutano utakuja. Kenya kwanza kuna kazi. Na kuongea hivi ndi kazi. Sasa nataka kumwambia watu wa Meru, watulie. Wape huyu mama time afanye kazi. Wakiona kazi ya mama ni mbaya wamtoe. Lakini kuna wengine walisema, Wajaluo wanasemanga jechin mingio gober mulo malaika mikia. Ile shetani umezoea ni mzuri sana kuliko ule malaika mjui. Unaweza toa mama na uweke mwanaume. Upate kama hata huyu mwanaume hakuna kitu atafanya hata moja. Sasa hii tuliweka mwanaume Ruto na Gachagua. Wanasema nini? Hakuna. Ruto na Gachagua hakuna hata kitu wanafanya hata moja. Gachagua sasa hata alipotea. Haitajui hata wale watu walimpigia kura ni akina nani. Ruto sasa hataki hata kujua wa Kenya ni wanaenda wapi. Wa Kenya tunatembea hata foreigners wanasikia poa kuliko sisi. Mimi nataka kumwambia wa Kenya hivi. Kasa misipi bado. Gachagua alisema hata leo ni tarehe 8 ama tarehe 7, tarehe 8. Tena next week bei ya mafuta iko juu. Upende usipende bei ya mafuta itakuwa juu. Na sasa ikisa shoot juu, chakula bei yake itakuwa juu. Kila kitu itakuwa juu. Ndiye huyu jamaa kama sasa ni 1 year na unanunua mafuta karibu 2 something. Sasa 5 years unanunua pesa ngapi? 1 year ni 2000. 2 something. Tena another year ni 300, tena another year, ni hivyo hivyo tu. Ikisafika hiyo mali nataka mafuti kwe 700, mungu kama mimi kidi songa sana, ziku mpigia kura. Ruto kama unanisikia vizuri sana, wa Kenya bado wanakudharao. Wanaongeaji yako vibaya sana, yeye na Gachagua. Kaa chini, piga kengele kama watoto wa shule, nyorosa. Nyorosa hao watu. Nyorosa sisi, tumekubali nyorosa sisi. Bado tunaongea na tunapata chakula ya kukula Mr. Ruto. Mafuta tena ongeza tu nat kidogo tu pap.
Alafu kila kitu ongeza nat. Alafu ukiingia saidi ya walimu, mali usiongeze nat, ni saidi ya madaktari yu tutagonjeka. Hata siku hizi tungojeki sana juu hakuna chakula tunakula. Eh? Hata shule, hapo ndio usiongeze nat kabisa. Shule uregeze tu kidogo juu hapo tunaumia mpaka watoto wadogo. Lakini saidi ya osi ongeza nat kidogo juu siku hizi watu wakuli bai. Alafu hii saidi za hoteli hizi ongeza tena nat kidogo. Bado watapata mafuta ya kwenda kupikia nayo wengine. Tunataka watu wakae njaa. Ndi one day one time. Raila akisema tuende kwa barabara na kumi na Raila kusema. Mimi itamuka tule kuji kwa seta. Wazama mimi za Ruto toka hapo. Lakini Wakenya bado wakuna madharau sana. Eh? Bado mtu anakuja anaongea kwa jina yako na wewe ni rais. Eh? Na anakupigia kura. Fanya hivi. Wewe ndiye mbele na wewe ndiye nyuma. Wakenya tulipewa nafasi ya kutoa huyu jamaa. Sana sana tukiongea hati watu wanasemanga sisi tunapenda ukabila. No. Hii disi zote most of watu wa Central walitupea. Na wacha wabebe msalaba yao. Sisi tumezoea kuteseka na bado tutateseka na tutaenda. Mimi nikiona maisha ni ngumu wani waiwani paka Migori. Uzuri huko maisha iko sawa, silipi nyumba ya mtu na mvua pia inanyesha. Mungu pia alikasirika alienda TZ. Sababu gani? Kenya kuna maombi. Mapastors ndio walikula pesa ya Ruto. Ruto hata sasa yangeshika mapastors wote aweke ndani. Sisi we are innocent. Hakuna kitu tumefanya. Alipiga siasa na pesa yake akiweka kwa kanisa. Angeshika mapastors wote hakuna kitu angeweka. Mapastors wote wangewekwa ndani. Ruto angestate mapastors. Ndiye bei ya vitu rudi chini. Mkenya sasa hivi anatembea ni kama mtu hujui anaenda wapi na anatoka wapi. Mkenya ana amani. Pastors ndio walikuwa naombia Ruto. Wanasema God willing one day muingia. Aliingia. Sasa mbona waombia toke tena? Wamesahau. Na kitu najua hata kama wewe ni pastor. Wewe ulituletea shida kama hii. Sisi pia tunakuombea. Usione ufalme wa Mungu. Usijaribu hata kuona. Wewe pia utakaa nje. Siku ya mwisho tutakuliza na swali litajibu na wewe. Sababu gani ulikula pesa huyu jamaa? Hakuna mtu anaweza kubali pesa yake iende bure. Unaona sasa juzi alikuwa na MPs wa Kenya Kwanza. Ruto anasema MPs wa Kenya Kwanza walimwambia Ruto ground ni mbaya. Ruto anasema kuna mahali ground hakuna siku ground itakuwa nzuri kila siku. Hakuna hata mtu wa Kenya Kwanza na Saudi nyumbani sasa hii hata walienda Central MPs kutoka Central nini nyoro. Watu wanakataa. Sababu gani? Kila mahali amekasa nat. Kila mahali Ruto amekasa. Na Ruto bado hujakasa. Wa vijana bado kuna kazi. Wanaangalia bado tunapata mafuta ya kupika. Nataka wa Kenya wakae kwa kona moja. Au wote. Hata mapastors wasipate sadaka. Bado wanapata sadaka kupelekea pastor. Kila kitu piga hivi. Kwanza task apply kwa church. Au ndio watu walikula pesa yako. Sisi. Unatufanyia mbaya sana tumekasika na wewe. Ukisikia mahali pesa iko hapo umefika. Na vitu zako zote unachukua na mkono mbili. Sasa hii Ruto amekaa kwa sufuria, watu waishi pika. Gashagwa yako kwa mlango. Pesa zote kwa mkono ya Gashagwa, pesa zote kwa mkono ya Ruto. Hati alisema yeye alikuwa maskini. No, Ruto hakuwa maskini. Ruto alikuwa tu rude kama mimi kende songa. Alikuwa rude kama Ruto akosea nini primary, alikuwa rude, secondary alikuwa rude, university alikuwa rude. Hati mtu anasema aliwaliuza mayai. Waliuza nani mayai? Kama Ruto aliingia kwa mamlaka kama mayai ni shilingi 12. Leo hii mayai ni pesa ngapi? Kama unataka kujua Ruto apendi wa Kenya. Alisema kila kitu ati Uhuru aliweka juu. Ati Uhuru aliweka juu na Raila. Na yeye nataka kumwambia aliingia kwa mamlaka kama mayai ni shilingi 12. Na leo hii mayai ni karibu 30. Huyu jamaa apendi wa Kenya. Na wale wote walipigia Ruto kura. Wanafaa apologies wa Kenya. Wamwambie mimi kama nani liapolo nilipigia Ruto kura. I'm sorry. Kama ulikuwa najua ulipigia tu kura, inafaa uende kwa media. For example, unasema kama mimi kidi songa. I'm sorry, nilipigia Mr. William Ruto kura. Juu umefanya watu wanateseka. Sasa hata tupige mdomo hapa, na hiyo kitu Ruto hako kwa seta usi na watu wake. We ulimpigia kura, saa hii unatembea, unatafuta kazi. Muhindi pia amekasa napi ya kutosa. Muhindi pia akona taxi kujuu. Kama ni ngumu anaenda, hakufukuzwa India. Hakufukuzwa India. Sasa time imefika, lazima wa Kenya wajipange. Hata mtu atasimama presidenti, hata kwe mimi ndio nitasimama na Ruto, utupigie kura.
Lakini kama bado wanatembea tu wa Kenya pia wanajua kukaa kama ufano wa Arsenal. Ati next season watajua wajui. Watajua wajui. Asanteni.